Tabia ya kujichua ama masturbation ni tabia ambayo inawatesa vijana wengi. Tabia hii haifai, iwe ni kwenye ndoa au kabla ya ndoa. Unapaswa kuishinda, kwani ina madhara mengi sana. Tabia hii ni hatari, kwani inawatesa wanaume na pia wanawake. Madhara ya tabia ya kujichua, mojawapo ni kuwa addicted. Maana yake kuwa tegemezi. Utajikuta ukifanya mara kwa mara bila kuacha. Madhara mengine, kama upo kwenye ndoa, hautaridhishwa na mwenza wako, na mara nyingi utaanza kumchukia na kuona huna haja ya kuwa naye. Wengi ambao hujichua huteswa na ndoto mbaya. Mara nyingi hujikuta usiku wakiota wakifanya mapenzi na watu wa kutisha. Na kama hujaingia kwenye ndoa, utajikuta ukiichukia ndoa na utamani kuingia, kwa sababu tabia hii ya kujichua hujimilikisha wewe na kuona huna haja ya kuwa na mwanamke au na mwanaume kwenye ndoa. Tabia hii huleta msongo wa mawazo, na mara nyingi kila baada ya kumaliza utashangaa unajichukia kwa nini umefanya hivyo, na mara nyingi wengi hupata hadi mawazo ya kujiua. Je, utawezaje kushinda hii tabia ya kujichua ama masturbation? Jambo la kwanza, hakikisha unaichukia hii tabia na kuamua kubadilika, na huo ndio mwanzo wa uponyaji wako. Na jambo la pili, hakikisha unajitoa kwenye kila chanzo ambacho kinakuchochea kufanya hii tabia, kama ni magrupu ya WhatsApp, Telegram au chanzo chochote kile ambacho kinakuchochea wewe kujichua. Hakikisha unaondoka lefti ama bloku vyanzo hivyo ili usione tena. Hakikisha unadhibiti mawazo yako. Kila ukipata wazo la kujichua, hakikisha unalikataa na kutafuta kitu kingine ambacho kitakuweka bize na kujiondoa na hayo mawazo. Lakini pia tafuta msaada wa kiroho ama mtu ambaye unaweza kumweleza na akakusaidia. Mpe Yesu maisha yako. Yeye ni bingwa wa tabia. Atakubadilisha tabia yako na utakuwa safi na utashinda dhidi ya hizo roho za kujichua. Wapo wengi ambao walikuwa wanateswa, lakini baada ya kuamua kubadilika na kumpa Yesu maisha yao, walibadilika na wakawa vijana wazuri.